Unaweka akiba kwa ajili ya kitu gani? Vile vitu ambavyo unajua unavihitaji mara kwa mara, weka akiba. Ndicho nachoweza kusema. Na sio kitu chepesi. Weka akiba. Unatumia pesa mara kwa mara, weka akiba ya pesa. Unatumia unga mara kwa mara, weka akiba ya mahindi. Unasema kasoro na unga kitu gani? Mimi nasema hivi, weka akiba. Ndicho nilichoambiwa, weka akiba. Na naandika kitabu kwa haraka sana, kwa sababu ya speech ya kikitu, ili watu wajue namna ya kuweka akiba. Labda kitakuwa tayari mwezi ujao. Lakini kitu ninachosikia moyoni sio kitu chepesi. Wale waliokuwa wanafuatilia huduma yetu toka zamani wanaelewa. Kuna miaka kadhaa ilipita kabla ya corona, nikaanza kufundisha nazunguka nchi nzima, weka akiba, weka akiba, weka akiba. Nikawa nafundisha mpaka nikafundisha namna ya kutumia bahasha, ili ujue namna ya kugawa pesa zako, kwa sababu ukishasikia Mungu anasema weka akiba, maana yake anakusemesha juu ya matumizi yako ya pesa au matumizi yako ya vitu ulivyo navyo. Watu wengi sana hawaweki akiba kwa sababu wanapata kipato kila mwezi, lakini hawajui kuna siku kinaweza kukatika. Watu wengi sana hawaweki akiba ya mahindi kwa sababu wanajua yatakuwa yako sokoni. Wengine hawajasikia ndicho nasema hivi, kwa nini unaweka akiba ya magunia mawili ya mkaa alafu unaweka debe moja la mahindi? Ni kwa sababu unajua upatikanaji wa mkaa unasumbua na unaweza kupanda bei, mahindi unaweza kuyafuatilia. Ni calculation ulizonazo. Kwa nini? Kwa sababu unafikiri na unaamua kufuatana na mazingira yaliyoko sasa. Akiba inaangalia miaka 7 inayokuja. Akiba inaangalia miaka 10 inayokuja. Inaangalia miaka 3 inayokuja. Niliwaambia watu, weka akiba mpaka ya taasisi yako, weka akiba mpaka ya kampuni yako, weka akiba, weka akiba mpaka mataifa, mpaka serikali zinatakiwa ziweke akiba ya kutosha, kwa sababu kuna hali ya uchumi inayokuja ambayo haijakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani angejua kwamba corona itakuja itakata kipato cha watu? Wengi imewakuta hawana hela, hata akiba hamna. Weke akiba kwa sababu una hela nyingi. Unaweka akiba kwa sababu unaona kesho yako pia ina umuhimu kama vile leo yako. Kwa hiyo pesa yako ya leo mnagawana na kesho. Ndio maana ya akiba. Weke akiba kwa sababu una hela nyingi sana. Maandiko yanatuambia matajiri wajifunze kuweka akiba, uwe msingi wa maisha ya baadaye. Kwa nini? Kwa sababu mtu akiwa tajiri hawekagi akiba, anaamini tu kwamba mzunguko wa pesa utaendelea tu, utaendelea tu. Na ndio maana ukikatika anakuwa maskini kuliko alivyokuwa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu imani yake ilikuwa kwenye kipato chake, haikuwa kwa Mungu aliye hai. Mtu mwingine ambaye anapata shida sana kuweka akiba ni maskini. Anasema kwa sababu yeye ni maskini hawezi kuweka akiba. Weka kidogo kidogo. Weka kidogo kidogo. Hicho hicho kidogo kidogo unachopata, weka kidogo kidogo. Kama huwezi kuweka akiba ukiwa nacho kidogo,